الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika juma la kwanza la Malanti au Malamtana, baada ya kumaliza mwezi mtakatifu wa Ramadhani na kusherehekea siku takatifu ya Idi. Leo twarudi katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, na katika kurudi tena kuingia katika maisha yetu ya kawaida ni lazima tuwe na mwelekeo wa kutembea na ramani ya kutuongoza, kwa sababu Ramadhani ilikuwa ni istithna, ni kipindi kifupi, sivyo maisha yanavyotakikana yawe katika ardhi kila siku. Kipindi ambacho ndani tulikuwa tuna mambo twayafanya, tuna majukumu twayatekeleza, tuna mapambano twayaendeleza. Baada ya kufanya yale tuliyoyafanya na kutekeleza majukumu yale tuliyoyatekeleza na kumaliza mapambano tuliokuwa nayo, natija ya haya yote ndiyo yanayotupatia sisi mwelekeo wa kuishi katika maisha yetu ya kawaida ambayo tumeyaingia sasa. Tumetoka katika mwezi wa Ramadhani ambao maulamai watuambia ni shahrul intisar, ni mwezi wa ushindi. Intisar ala alhawa, intisar ala nafs, intisarun ala shaitan. Ni mwezi ambao tumeishinda nafsi yetu, tukaishinda hawa na tukamshinda shetani. Tumetoka katika mwezi ambao maulamai watuambia ni shahrul qiyami bil mas'uliyati wa adai alwajibat, ni mwezi wa kutekeleza majukumu na yale ambayo yatulazimu kuyafanya. Tumetoka katika mwezi wa Ramadhani tukiwa twamiliki katika mikono yetu zitu zinazoitwa injazat au intisarat. Tumetoka na ushindi kama nilivyonena. Tumeweza kuiambia hawa yetu kutotukontroli katika maisha, sisi ndio tutakukontroli wewe. Tumetoka tukiiambia nafsi yetu, sio wewe utatupekesha, tutakupekesha wewe. Tumetoka tukimwambia shetani, hatuendi katika ile barabara unayotaka wewe, tutakwenda katika ile barabara anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyotuambia katika suratu Yasin kwamba la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, mpaka mwisho wa aya. Simwabudu shetani, kumwabudu kwa maana ya kumtii. Sasa tunataka mwelekeo ni upi? Mwelekeo twazungumza kwamba wanatuambia maulamai pia sinaatul intisarat, sinaatul injazat, kutengeneza ushindi, kutengeneza mafanikio ni ugumu, lakini ugumu zaidi ni alhifadhu ala alintisarat. Wewe leo
waweza ukafanya bidii ukafanikiwa katika mambo yako. Mfano ni mfanyaji biashara, ukapigana kwa muda maalumu mpaka ukahakikisha biashara yako umeifikisha kwenye kilele. Hilo ni gumu, naweza kusababisha juhudi nyingi, kesha nyingi, lakini ugumu zaidi ni kubakia kwenye kilele, kubaki ule ushindi ulionao ukaendelea, kubaki yale maendeleo ulionayo yakadumu. Hapo ndipo kazi. Na watu wengi wanaofeli katika ulimwengu sio wale wanaoshindwa kutengeneza mafanikio hapa. Watu wengi hupata nafasi wakafanikiwa, watu wachache wanaoweza kuyahifadhi mafanikio yao baada ya kuyapata. Na ndio mtaona mara nyingi katika kila nyanja hung'ara nyota zikizimika nyota, upanda watu wakianguka watu, udhihiri biashara zikipotea biashara. Kila baada ya muda utawaona huzuka wapya, wale wa zamani wapotea. Ni nini sababu? Iko katika siri ya kuweza kuhifadhi mafanikio, kuyalinda mafanikio, kuyadhibiti mafanikio. Hapa ndipo siri ya watu waliofaulu ulimwenguni. Na changamoto zinaomkabili mwanadamu katika kupambana na mafanikio, kuyadhibiti, ni tofauti na zile changamoto zinazomkabili mwanadamu katika kuyatengeneza mafanikio. Tofauti kabisa. Kwa sababu wakati wa kutengeneza mafanikio, wakati wa kupambana, mara nyingi changamoto ni za nje, wanaziita ni tahadiyatun kharijia. Wapambana na watu wa nje na mambo ya nje kwa maana pana sana. Na mara nyingi mwanadamu akipambana na changamoto za nje hubadilika zikawa ni motisha kwake, badala ya kuwa ni awamil za kumvunda moyo, mara nyingi huwa ni awamil za kumpa yeye msukumo wa kuendelea, zikamuingiza kwenye mapambano, zikamuingiza kwenye kutaka kuonesha kwamba na yeye aweza, kwamba na yeye amekuwa, kwamba na yeye mpaka mwisho. Lakini wakati anapoingia katika mafanikio, sasa ashashinda, hubadilika, huwa hana tena changamoto za nje, kwa sababu walioko nje wote huwa wako chini yake. Sasa hudhihiri changamoto za ndani. Mfano, utakuta mtu aweza kuanda biashara katika mumi, akaona duka kubwa la nani, la fulani, mimi langu nitalifanya kubwa zaidi, akashindana naye. Akaingia kwenye changamoto ya kielimu, alomsomi sana katika jamii yangu ni nani? Ni fulani, mimi nitasoma na mimi nimshinde fulani. Mwenye nyumba mzuri zaidi kwenye jamii yangu ni nani? Ni fulani, na mimi nitajenga nyumba yangu mzuri zaidi imshinde fulani. Ayapo akawa yeye ashakuwa sasa nyumba yake ni mzuri kushinda watu wote, yeye ndiyo msomi kushinda watu wote, yeye ndiyo mwenye biashara kubwa kushinda watu wote, huwa hana tena changamoto za nje. Sasa huingia katika changamoto za ndani, yeye na nafsi yake. Je, ataweza kudhibiti ile kasi? Alipokuwa ushindana, mathalan alikiamka saa 10 alfajiri akifungua duka, alipokuwa kushindana kwa kusoma, alikuwa akikesha mpaka masaa 8 ya usiku kutwali, akiamka alfajiri kusoma kitabu akipatacho akitaka, kila kitu ambacho yeye aona kitachangia katika ukuaji wa elimu yake akikimbilia, kwa sababu ya kutaka kuthibitisha lile. Lakini sasa huwa hana tena mambo haya, huenda akavundika moyo, au kwa lugha nzuri kama wanavyosema Waingereza, huenda akarelax, akapatikana na ile fikra kwamba nishafika, akapatikana na ile fikra kwamba kutosha, akapatikana na ile fikra sasa ni msomee nani zaidi watu, mimi na wao na washinda wote. Takuta mathalan taasisi, mathalan wasome wa kidini, baadhi ya makhatibu akiwa mwanzo ataka ile publicity, hajajulikana, haji kutoa khutba ovyo ovyo,
aweza kutumia masaa 4-5, pengine yuaje kuzungumza kwa dakika 45, lakini akatumia mara 10 ya zile kuprepare kile ambacho huyo kukizungumza kwa dakika 45. Kwa sababu gani? Ataka kukubalika, ataka kuonekana naye ajua kuzungumza, ataka kuthibitisha kwamba anachokizungumza kimezungumzika. Lakini endapo akakuwa kisha aweza akatumia dakika 5 tu ya kuzungumza, au mara nyingine akaichembekeza akapanda mimbari akawanena lile limtokeaje, sababu ajua chochote atakachokunena ni sawa. Sasa pale huwa ndio ameanza kuteremka. Na kama vile mafanikio hayatengenezwi kwa usiku mmoja, na maporomoko pia hayai kwa usiku mmoja. Na hii ndio changamoto kubwa, na hii ndio kwa mustalahi ya Qur'ani huitwa ghurur. Qur'ani imetuonya sana usipatikane na ghurur. Ghurur haimpati mtu failure. Ghurur humpata mtu ambaye uko katika dhirwatul intisar, uko katika kilele cha ushindi, na ndipo pale huenda ikazalisha kibri. Sikia, ghurur ndipo pale huenda ikazalisha kitu huitwa ujbu, kujiona, kujisikia. Sasa sisi tunatoka katika mwezi wa Ramadhani. Nimesema mwezi wa Ramadhani ni shahrul intisar, tumetengeneza mafanikio, tumemshinda shetani, tumeshinda hawa, tumeweza kutekeleza majukumu yetu, tumeweza kufanya mambo ambayo siku za kawaida hatuwezi kuyafanya. Sasa suala haliko kwenye kusherehekea, na Idi tumekwenda kusherehekea ushindi huu tuliopata Ramadhani, lakini suala linalotukabili leo, vipi tutayadhibiti mafanikio haya? Na hapa ndipo utakuta baadhi ya riwaya, nafikiri imepokewa kwa Imam Zainul Abidin alayhi salam, aliulizwa, ukitaka kumjua mtu Ramadhani yake imetakabaliwa utamjuaje? Au wewe mwenyewe binafsi ukataka kuijua, mimi nataka kuangalia hii Ramadhani iliyopita ni katika wale waliofanikiwa. Madhumuni ya hadithi, Imamu ajibu, amwambia jiangalie nafsi yako baada ya Ramadhani, umerudi kama yule wa kabla ya Ramadhani ama umekuwa mtu mwingine. Ukiona umeweza kuachieve kitu chochote katika maisha yako ya kibinafsi, katika maisha yako ya kijamii, katika maisha yako ya kifamilia, katika maisha yako ya katika kila nyanja, jua basi kwamba kwa percentage ile ulioweza kuachieve ndio percentage ulioweza kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa ndipo ninapozungumza mimi, kaifa nahfadhu ala al-injazat wal-intisarat allati haqqaqnaha fi shahri Ramadhan. Vipi tutazihifadhi, vipi tutazidhibiti zile au yale mafanikio na ushindi tuliotengeneza katika mwezi wa Ramadhani. Ni kitu cha kusikitisha, jihadi tuliopigana mwezi mzima wa Ramadhani, jihadi ya nafsi zetu na shida tulizozipata, huu mwili na roho, ndugu zangu, uko katika mapambano, na mpaka roho ishinde mwili ndio utaona. Mwili hauwezi kuifuata roho. Roho yataka kuswali, mwili waona uzivu kwa sozoea, mpaka ulazimishe uende. Baada ya muda mwili uenda ukakubaliana na roho. Huu mwili ni mzito, mato yako waona uzito kuangalia Qur'ani kwa muda mrefu kuisoma, mpaka uilazimishe. Ukilazimisha kuketi ukasoma Qur'ani kwa saa, kwa nusu saa, ukaendelea, baada ya muda utaiona umeanza kufanya nini? Kuzoea. Yale ni mazoezi, ni lazima tuzifanyishe ziwiliwili zetu mazoezi ambayo utaweza mwili kufuata roho. Kasi ya roho ni kubwa sana. Roho ya mwanadamu yakimbilia mbinguni, na mwili waivuta roho wapi? Ardhini. Sasa hapa ndipo kunapokuwa na siraa, mavutano. Na haya ndio mashindano tuliokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani. Mashindano kama haya roho imeweza. Ni wengi katika sisi pengine ilikuwa kabla ya Ramadhani
hatuna bidii ya kuswali swala za faradhi, lakini ukanena Ramadhani imeingia ukakilazimisha kiwili, na kwa vile umekiweka nanda kikalainika kikawa utiifu. Ni wangapi katika sisi twaweza kuwa tulikuwa katika mwaka mzima hatuyeshika Qur'ani? Si kwamba hatuyui kuisoma Qur'ani, si kwamba nyumbani hakuna msahafu. Ni ile ruhu ya kupeka kwenye anasa, haitaki kusikiza ruhu, mwili wa kupeka kwenye anasa. Lakini tumeweza Ramadhani angalau pengine kila siku tumepata juzu ya kusoma, au nusu kara au kara, kwa kile kiwango cha kila mtu kwa ubawa wake, lakini kuna mafanikio tumeweza kuyafanya. Vipi tutaendelea kubakisha huu mwili uweze kuwa na utiifu kwa ruhu kwa kadiri ulivyoweza kuwa mtiifu kwa nini? Kwa mwezi wa Ramadhani. Angaliani, tawapa mfano mmoja kwa watu wote. Hakuna kipindi kigumu kama pale ukimaliza kufuturu, tumbo umeliweka na ndaa mtana kutwana, ukifika pale magharibi, na hususa wale wasotaua wakati wa kufuturu, ukawatilia kama ambao ndio cha kwanza ndio cha mwisho, utaiona ukimaliza kufuturu umekuwa kama sato walomiza, umetanuka kitandani. Hakuna kipindi kigumu kama pale kwa wale mathalan waswalio tarawehe, kuutoa mwili nyumbani kuupeka msikitini ukaswali nini? Tarawehe. Kwa wengine wale wasoswali tarawehe ni dua ni nini, wataka jihadi kuuinua mwili pale nyumbani, kuutoa kuupeka msikitini, wende ukaketi ufanye nini? Usome dua. Lakini umeweza. Wengi katika sisi tumeweza. Na ukimaliza kufuturu hujali, nimeshiba, nimetakanwa, tena mwenye kitwa cha kumwahiri, tumbo limekuya gesi, lenye maalsa, hapo ndipo matatizo, lenye kila aina. Lakini utaona utaikusanya kwa namna itakavyokuwa uweze kuupeka mwili msikitini. Ile ni intisar, ile ya kuonesha vipi ruhu yako ina nguvu kuliko nini? Mwili wako. Na umeweza kuutoa mwili nyumbani ukaushika mkono mpaka ukauingiza msikitini, na ukawa huinama ukiinuka ukaswali pengine ikiwa ni rakaa 21, ni 23, ni 11, sitakavyokuwa, lakini ni swali. Ni mafanikio haya. Sasa je, mwili huu uliokuwa na shida ya kufunga ulivyoregea ukawa upeleka kusoma juzu, mwili huu uliokuwa na shida ya kushiba usiku ukautoa ukaupeka katika misikiti, leo tuko katika hali ya kawaida, twala kawaida, kila kitu kawaida, vipi utakubali ruhu yako ishindwe? Vipi? Tena si kwenda kuiswalisha raka 20, ni kuipeka msikitini alfajiri ikaswali raka 2, ukaipeleka msikitini ya dhuhuri ikaswali raka 4, na alasiri ikaswali raka 4, ukaipeleka msikitini magharibi ikaswali raka 3, na isha ikaswali raka 4. Very simple. Ni mambo ambayo hayatukui katika masaa 24 yako zaidi ya saa moja. Sala zote 5 ipe kila swala dakika 10, ni dakika 50 katika masaa yako 24. Ikiwa ulikia ukiketi msikitini ukisoma makara na nini, ipe tu nafasi yako. Ukiamka alfajiri baada ya kuswali raka 2, ipe tena dakika 10 to 15, soma aya 20 au aya 30 au aya 50. Sipijani kukhatimisha, pijana kila siku ukipate kile kichache, kisikupite. Izoweze nafsi katika mambo haya, na ukizoea moya utakuya kuona pesi kulizoea la pili, na usipijane kuyataka yote kwa mara moja. Weka nidhamu ya aulawiyat katika maisha yako, hata katika ibada weka priority. Usende kwamba umetoka kwenye Ramadhani kwamba mimi nimeamua mara hii Ramadhani, mara hili
nimefanya mambo, nataka kuingia, ukawa wataka kufanya mambo mengi kwa mara moja, tutakukosa kwenye yote. Moya moya, tanguliza la wajibu kabla ya nini? Ya sunna. Tanguliza pesi kabla ya nini? Ya gumu. Izoweze mambo mapesi mapesi. Tukuwa tu mathalan, mimi nimeweka kuanzia sasa sitoketi mbali na Qur'an, nitasoma kila siku aya 10 tu inshallah mpaka Ramadhani itakapokuja, wewe huyahatimisha Qur'ani, si tatizo. Al-ibra, mazingatio sio umehitimisha, mazingatio ni umedumu. Hadithi yatuambiaje? Inna afdhala al-a'mali 'inda Allahi adwamuha, amali bora kwa Mwenyezi Mungu ni ile ya kudumu, sio nyingi. Ukiweza kusoma aya 10 tu kila siku utosha. Kijana mwaka mzima, Mungu akikupa uhai, Ramadhani ya pili ukitoka, wasema sasa naweza kwenda daraja ya ngapi? Ya pili. Sasa naweka aya ngapi? 20. Sasa naweka 30, na hivyo na balance. Na si kila mtu aweza kufanya nilifanywalo na mwingine. Hakuna kutabana katika maisha ya ibada. Kila mmoja ana dhurufi zake, kila mmoja ana uwezo wake, kila mmoja ana nafasi yake. Waweza kuwa wewe una nafasi ya hili, mimi sina nafasi ya hilo, na nafasi ya nini? Ya lingine. Na sute, na nimewahi kuambia katika hii mimba, tafsiri ya al-Allama at-Tabatabai katika tafsiri yake Mizan ametupa aya 2 katika Qur'ani, akiuliza je, hizi aya za gongana? Asema tukiangalia Qur'ani yatusisitiza kwamba ndia ya Mwenyezi Mungu ni moja. Ni ngapi? Ni moja. Ihdina siratal mustaqim wa anna hadha sirati, sio fattabi'uhu. Kisha lakini ukiangalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu amenena ndia zake ni nyingi. Mfano, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Subul ni wingi wa sabili. Sabili ni moja, na subuli ni ngapi? Ni nyingi. Na sabil na tariq na sirat, zote hizi tunaweza kufasiri Kiswahili maana yake ni nini? Ni ndia. Sasa auliza al-Allama at-Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi, ndia za Mwenyezi Mungu ni moja ama ni nyingi? Asema ni moja na ni nyingi, na aya zote ni sawa na hakuna mgongano. Anena siratan ni main road, highway pana, magari yote yendao kwa Mungu lazima yapite hapo. Ama subul ni zile zibarabara zinazokupekesha kwenye nini? Kwenye highway. Kwa hivyo as-salatu ni sabilun ila sirat, as-sawmu ni sabilun ila sirat, az-zakatu ni sabilun ila sirat, as-sadaqa ni sabilun ila sirat, khidmatun nasi ni sabilun ila sirat. Endelea mpaka mwisho. Sasa hizi ibada zote moya moya ni sabili, zote zikija zikitanganywa ndio zatengeneza nini? Siratan mustaqima. Na sote tunatakikana kwenda kwenye sirat, lakini si sote tunatakikana kuzifuata subuli zote, wala hakuna awezao. Mimi naweza kutoa zaka, wewe huwezi kufanya nini? Kutoa zaka. Huyu mtajiri ana uwezo wa mali, aweza akatoa zaka. Mimi sina uwezo wa mali, kwa hivyo mimi nitasubiri mpaka lini kwenda kwenye sirati kwa gari ya zaka? Lakini mimi Mungu amenipa elimu, naweza kutumikia watu kwa elimu yangu ama siwezi? Naweza. Kwa hivyo sabili yangu ya kunipeka kwenye sirati ni nini? Ni elimu yangu Mwenyezi Mungu alionipa. Na yule tajiri hana elimu. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa akili ya kujua kupekesha mambo ya kijamii, kuwapangia watu jamii, kuwahudumikia. Ukaingia katika amali ya kijamii, ukaingia kwenye zikundi kwa minajili, mimi mtaka hizi zitu tusizione si zitu za nini. Zote hizi ni ibada jamanini, tumepokonywa, tumezifanya za shetani, tumezikosa. Chama,
siasa, zote zaweza kubadilishwa zikawa nini? Ni ibada. Wewe mwanasiasa usikimbilie mno kwa kuketi msikitini. Ukiwa bunge watetea haki za watu wako, wewe uko kwenye ibada. Hata mimi uko msikitini nitoe hotuba, kwa sababu hatuwezi kujigawanya. Mmoja niweko hapa, niweko pale. Wewe Mungu amekupa kipaji, waweza kuorganize mambo, waweza kuwakusanya watu, waweza kufikiria mayatima wa Muihunu watasaidiwa vipi, waweza kufikiria wake wajane watasaidiwa vipi. Ngia kwenye movement hizo. Hiyo ndio nini? Ikiwa itakuwa fi sabilillah, ikiwa itakuwa lillahi ta'ala, utakuwa uko katika mwendo. Siku moja Imam Sadiq alayhi salam alikwenda kuulizwa na mmoja katika wafuasi wake, akamwambia Maulana, kuna hao matawala madhalimu, naweza kwenda kufanya kazi kwao? Utakuwa utawala kama sasa yao hizi tawala nyingi, tawala za kidhalimu. Leo mimi nimepewa nafasi ni PS, naweza kutukua? Ni mjadala mkubwa huko kwa maulama. Al-amalu fi al-hukumati dhalima, kufanya kazi katika serikali za kidhalimu. Leo nimepata nafasi ya uwaziri, ubunge nikupigania, mimi unena zile za kupoa. Kwa katiba yetu waziri nikufanya nini? Ni kupoa. Waweza kutukua? Na je, nikitukua nitakuwa mimi nimeingia kwenye ile aya, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msiwakurubie walodhulumu moto wao kawachoma na nyinyi. Madhumuni ya riwaya kama anavyoieleza Sheikh Mudhaffar katika kijitabu chake kidogo anakiita Aqaidul Imamia, ana mlango ajibu maswali haya. Anena, ikiwa utakuwa pale kuwatumikia wanyonge na kuhakikisha uwezavyo kufikisha uadilifu unavyotakikana, wewe uko katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko katika kuwatumikia madhalimu. Kuna tofauti ya kuwepo pale kuwa ni kibaraka chao, kuna na tofauti ya kuwepo pale kuwa ni mtumishi wa watu wako. Balance. Innamal a'malu. Na ndio Nabii Allah Yusuf alitukua wizara katika serikali ambayo yeye ni mtumi, mtawala si mtumi. Watu watakaofahamu sana, Nabii Allah Yusuf hakuwa yeye mfalme, yeye alikuwa ni waziri tu, na haikuwa serikali ile 100% ni serikali ya nani? Ya Mungu. Naam, ule bwana alisilimu baadaye, tukitaka kuzungumza kwa lugha za leo, lakini si kutoka mwanzo. Aliingia pale akaona hili ni fursa ya kuwatumikia mafukara, na alhamdulillah kwa uaminifu wake akapendwa na ule mfalme, akampa uwezo wa kufanya atakalo, na akathibitisha baada ya muda watu katika Masri wote wamekuwa sawa, mpaka wasomiliki ardhi wote akawamilikisha ardhi, watu wote wakawamwombea Mungu. Katika riwaya nyingine Imam Sadiq akasema hiyo ni minara ya Mwenyezi Mungu iko katika ulimwengu. Ulaika manarullahi fi ardi, hao ni minara ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya mambo yana utata, na mara nyingi baadhi ya mashekhi huwa wakisukuma fatwa za jumla tu kwenye mambo kama haya. Naam, kwenda kushirikiana na udhalimu kwa min ajili na wewe umo kwenye chama cha kufanya nini? Udhalimu, hiyo ni kadhia mbali. Kuikubali iendelee dhulma, hatuna nini yoyote, strategy yoyote mwisho ya kusimamisha serikali ya Allah, hayo ni makosa. Lakini reality kiasi fulani wakati fulani ni lazima tuende nayo, na hii ndio sifa ya Uislamu. Uislamu una sifa mbili, una sifa ya muruna, una na sifa ya waqi'ia. Muruna nafikiri wanaita Kiingereza flexibility, nini hiyo? Flexibility hiyo ndio muruna, sio? Lazima uwe kama mai sangine, ukiingia kwenye jagi ukubali kutukua muundo wa nini? Wa jagi. Ukiingia kwenye glasi utukue kwenye muundo, lakini mai yabaki ni nini? Ni shape tu, just a shape. Msi confuse mkabadilisha Uislamu wote kisha mkanena ni flexibility ya Uislamu. Flexibility umepoa kwenye shakli, hukupoa kwenye madhumuni. Huwezi kuwa flexibility ukanena leo asubuhi haitoswaliwa kwa sababu tunataka tufaulu
siasa, hakuna flexibility. Huwezi kuwa flexibility kwamba mimi nitavaa msalaba ili niwaridhishe wapigaji kura wa Kristo wafanye nini, wanivote. Wewe sasa wagusa tauhid, wagusa madhumuni ya Uislamu. Lakini kama juzi nimeona mjadala, pole mimi naweza kuwa misimamo yangu sengine iko tofauti na baadhi. Juzi nimeona mjadala kwenye Facebook, kuna ni governor sijui ni senator sijui ni nani amekuja si Muislamu kujiunga na Waislamu mahala kuswali nini, kuswali Idi. Imewekwa kwenye Facebook. Mimi ukiwa na zitu zile hupenda kusoma zile reaction. Katika kusoma zile reaction hupata kujua Waislamu wafikiri vipi. Sasa wenye kutukana, wenye kulani, si Muislamu kama huyo, hafai kama kwa kuswali Idi. Amekuja amejiunga na sisi, welcome. Akoteza shere nafsi yake, na hakuna tatizo leo Wakristo au wengine wote wasiokuwa dini yetu, wakati sisi twasherehekea Idi wakaja kutangamana na sisi. Kuna tatizo gani? Wakati Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuweko kwenye ukimbizi Ufaransa, wakati amefukuzwa na Shah, ameanza mapinduzi yake, alikwenda Turki, akenda Kuwaiti, akenda Iraki, akatolewa kila endapo fukuzwa mpaka akasikilia Ufaransa. Ilipofika niliwahi kuwatolea Kiswahili hapa kwenye mimba, alipokuwa ukezea Ufaransa ikafika New York, akaamkua wale maadvisor wake, akawaambia hapa watu penda nini zawadi. Akaambiwa kwamba wazungu huku ukiwapa zawadi maua ni kitu appreciate kiasi kikubwa sana. Akasema nendani mkaninunulie maua. Akenda akanunuliwa maua kwa idadi ya majumba ya wale wazungu walikuwa kiketi nao si Waislamu kule Ufaransa, walio majirani zake. Alipoitewa akatoka akaenda nyumba moja kuwasalimia na kuwapa zawadi za mwaka mpya. Kuna tatizo kuonesha kwamba sisi Waislamu tuko hivi. Sisi Waislamu tuko na open mind. Sisi Waislamu ni watu tuwaweza kuishi na mtu yoyote, kwa sababu sisi tuamini hakuna mtu aweza kutuathiri katika ideology yetu. Ideology yetu iko very strong. Akikurubiana mtu na sisi tutamwambukiza yeye, hatuambukizi sisi ikiwa tu tuna Uislamu. Unless iwe sisi wakati tunafuata watu sisi wenyewe makakwa, hapo tutatukuliwa. Lakini tukiwa sisi tuna Uislamu kihakika, tumejenga itikadi zetu kihakika, maadili yetu kihakika, tukasilimisha wafalume, na iko katika historia. Historia yatuambia annasu ala dini mulukihim. Hii ni kanuni. Watu siku zote hufuata dini za wafalume wao, yani hufuata siasa iliyopo ndio dini itakapokuwepo. Isipokuwa Waislamu walivunda kanuni hii. Wale wanaoitwa Tatar, kina Genghis Khan, walipokuja kutawali ya Kiislamu huku Middle East, waliingia ni Wakristo baada ya muda wa mislimu, na wao wako kwenye utawala. Raia wakawasilimisha nani? Wale watawala akawasilimisha kwa ile nguvu waliokuwa nayo ya kimaadili, nguvu waliokuwa nayo ya kiakhlaq. Ilikuwa zamani mtu akitafuta mfanyikazi katika kampuni yake, ataka accountant, waka-apply watu watatu, wakalingana qualification. Ikiwa kuna mmoja ni Muislamu, ilikuwa Uislamu ni nyongeza katika qualification, kwa sababu ajua hapa ni uaminifu, hawezi kulitukulia haki yangu. Ilikitosha kuwa ni qualification ya zaidi alunayo. Leo Uislamu min al-asaf badali ya kuplus umekuwa wafanya nini? Wa minus. Na mimi sineni ni Uislamu unao minus.
ni ufahamu wetu wa makosa wa Uislamu ndio unaofanya nini? Una minus. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu tuliomaliza wa Ramadhani, nataka kufupisha khutba yangu katika maneno haya. Kikondo cha khutba: mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutengeneza ushindi, kuishinda hawa yetu, kushinda nafsi yetu, kumshinda shetani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutengeneza mafanikio ya aina mbalimbali katika maisha yetu, na Idi inamaanisha kusherehekea ushindi huo na kusherehekea mafanikio haya. Na juma la kwanza baada ya Idi, suala linalotukabili ni kwamba jamani, kutengeleza mafanikio na ushindi ni ngumu, lakini kuhifadhi ushindi na mafanikio ni ngumu zaidi. Vipi tutaweza kuyahifadhi mafanikio yetu, tuweze kuikontrol hawa yetu, tusimpe shetani nafasi katika nafsi zetu, tusiwate nafsi yetu ikatupeleka, sisi tuipeleke nafsi yetu. Kiweza kufanya haya, tutakuwa tumefaulu, na ndio pale tutapasa tuambiane minal aidina minal faizin. Neno faiz ni mtu ambaye amefanya nini? Amefaulu. Kwa hiyo pale unapomwambia mtu, angalieni uzuri haya maneno, minal aidina, tumerudi kutoka kuteza kikombe kama ni European Union, tumeshuka pale airport, tumerudi salama na tuna nini? Sio tu tumerudi minal aidina, unamwambia tumerudi, unamwambia minal faizin, na tutukuzie kikombe. Mara hii ndio washindi wa European Union, lakini hii ligi itamalizika mara hii, ndio hakuna tena. Vipi hichi kikombe kitabaki nyumbani, hakitotoka tena? That is a big question. Na makocha wengi hufutwa kazi kwa sababu ya kushindwa kudhibiti nini? Sio kudhibiti ushindi. Na kocha anayefaulu ni ule kocha ambao atakibakisha kikombe nyumbani miaka 6, 7, 8. Sitakuta ya maina tukaambiwa usherehekea ushangilia wengine, lakini wako makocha waliweza kudhibiti zikombe mara ngapi? Mara 3. Yule aweza kuambiwa ni mshindi anaojua kuihifadhi ushindi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia na sisi ni washindi ambao twajua kulinda ushindi wetu na atupe mafanikio katika maisha yetu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.